Na nani huyu ulikuja na yeye? Wewe yake sinakwambia tu ni rafiki yangu. Eh, mimi ni rafiki yake. Na si nilikuwa nimekuambia ukuja peke yako? Ni kweli lakini kwa hivyo unajifanya mtu mjaja sana eh? Wait, please. Ndio. Eh, hapana si hatuwezi. Hatuna ubaya. Hamna ubaya. Una kwanza wazi ulikuwa unataka kupotea? Hapa hata si Mungu ningekupiga risasi wewe. Hata si hivyo. Usiseme hivi haki. Sasa uliniambia tukionana na utakuwa na Natasha kwa wapi? Unataka kuona Natasha ama unataka kufa? Natasha. Hapana, tutaki kukufa na pia tunataka kuona Natasha. Cooperate, ufike kwa Natasha, all right? Haki, asante hujanipiga risasi. Sasa tu nafikiria ni marisasi imeicha. Hapana, sijafikiria hivyo. Hebu acha kuongea mambo ya risasi hapa please. Nyamaza. Mimi naweza waua, nikuzanye na wenye nimeua. Huyu usituue tafadhali. Nafikiria ninyi mtakuwa wa kwanza. Huyu hapana. Mimi sijai subiriwa na wanawake. Uyi, niema, ni kweli. Niko. Uyi, please. Uyi, no, Niko. Uyi, Niko, sasa unatupeleka wapi? Sasa unaona tumefika. Sasa ni kuigia. Wazee niambie mwanae tume... Tuambie Niko tumefika, tunakaribia. Yeah. 6142 copy. Ndio tunafika. Sawa, spoke operate. Tutumie kifua ama ikiwaje? Oh, sawa. Poa. Amesema. Kwa sawa, acha. Amesema ameongea nao. So hatutapigana na wao. Niko na rembo watatu hapa. Kisha kila mtu nadhani kaugua kila mtu hapa. Eh? Kisha kila mtu. Mzee. Tunashuka hivi. Sawa, tunashuka. Tunashuka kila mtu. Sawa, tunashuka. Eh. Sawa. Niko nani? Na wasiana wangu hapa watatu. Yes. Tunaenda Uganda kutembea kidogo. Tunaenda Uganda. Eh. Na mnapitia njia gani? Hii ama utuelewa? Hapana. Hii hapana public. Ni barabara ni private. Mbona mnachapitia pale Busia? Hiyo Busia? Yeah. Tumetoka tu hapa Mount Elgon kona hapa. Nataka mshuke nje nyote. Tunashuka. Sasa naona mko ready. Okay. Yes, madam. Lazima tupiganie askari wetu wa nyama wao. Hawezi kufa kinyama hivyo. Yes, madam. So, ile kitufanya, utabaki hapa. Yes, madam. Na wote ni kuambie, tumeenda kazi. Yes, madam. Nisikute kazi iko imeharibika hapa. Yes, madam. Mimi sitaki niache na nyinyi mwende mfungue boot. Hakuna kufungua boot mpaka turudi. Yes, madam. Wewe nimekuacha in charge hapa, askari wote hapa, uhakikishe kazi usiku na mchana. Yes, madam. Unaona vitu tunaletewa mpaka kwa mlango sasa. Sawa. Sawa. Yes, unaona kulikuwa juzi? Yes, madam. Kwa miti tumeletewa mpaka kichwa kwa mlango. Wamezidi kabisa. Unaona wamezidi? Yes, madam. Kwa hivyo inamaanisha hata sisi tunalala kazini. Saa hii inabidi tuamke. Usifungue boot. Yes, madam. Hata sisi hatufungui yetu. Yes, madam. Sini sawa? Kazi 24/7. Iko mtu wako na swali? Masinari ukibaki unakaza roho. Yes. Mimi naamini wewe ni one man team. Kabisa huyu jamaa. Yes. Sawa. Kaza roho. Mm. Yes. Yes. Iko mtu wako na swali ama maoni? Kwa sababu madam naona iko sawa, tuko tayari kwenda kazi. Mko tayari kwenda kazi? Tumeumia sana na huyo askari wetu amekufa. Itabidi ulipize kabisa. But unajua sheria askari? Yes, madam. So umefanya law? Yes, madam. Hatufai kuua unless otherwise. Kwa sababu watu tunataka watu wapate wakuwa hai. Kweli madam. Kuna vitu mingi tunataka tujue maana wako na cartel ambaye tukiwaua tutapata vitu mingi zenye wako nazo. Kwa sababu kuna mtu anawasponsor. Yes, madam. Wezi kuwa wale watu wako na bunduki na magari za nguvu nguvu na tunataka tujue mwenye anawasponsor ni nani. But unless, madam, hiyo demand. Unajua kuna ile
Unajisi unajua tu? Yes, madam. How do you, ile wakati unatumia fire alarm wakati gani? Unless situation demands yes. To open the fire. Ukitetea labda life yako ama mama zako. Yes, madam. Wako in danger. That's why, that's how, that's the time you can fight back or you can shoot. Yes, madam. Umesikia senior? Umeelewa. Kwa hivyo, mjichunge na kila mtu achunge bunduki yake. Yes, madam. Sawa. Yes. Simu, hakuna simu. Yes, tunatumia simu zetu kwa sababu mtu anaweza kutrack na simu. Kweli, madam. Sawa. Kwa hivyo simu zote, tutazima ama tutaacha kwa ofisi. Ile simu moja tunatumia ni ofisi. Yes. Ni ofisi. Haja yako ni nani? Ui, aki. Usiku umeua Natasha wangu, please. Amesema anaitwa Niko. Anaitwa Niko. Niko, please. Mujaribu kunisukua. Niko. Niko. Niko, please. Aki, sasa huku ni wapi tumeletwa. Yote ni... Huku ni tuko wapi, please? Mjaribu kunifungua. Ui, yake hatuwezi. Ui, please. Toka. Please. Nakuambia utoke. Hapa ndio Natasha hapo. Toka. Kuja hapa. Ebu ni Niko. Nakuambia utoke haraka. Ngosha nitoke hapa. Mjaribu kunisumbua. Toka. Mama kanana tu. No, Niko. Eka bro. Naona pia ni vyema tukue na radio call moja. Iko, tumemwambia tutatumia radio call. Yes. Lazima tuende na radio call. Sasa naomba uongee na radio man. Aweke secure frequency. Tunaweza tena iko nzuri kwa sababu
Nitaomba consign ya watu wa KWS. Yes, madam. Unajua wako hapo. Yes, madam. So in case of anything, tutawatumia nini yao. Bora tujue nini yao natumia. Nisawa. Yes, madam. Nisawa. Yes, madam. Kazi. Yes, madam. Kila mtu alikuja kutafuta kazi. Na lazima tufanye hii kazi kwa sababu kazi yetu ni kuprotect maisha ya raia na mali yao. Sababu kama wameanza kuingia mpaka kwetu na kwa raia, wamezidi kabisa. Ndio wanalalamika. Hawezi kubali kwa sababu hawezi kubali hiyo mambo. Ni sawa. Yes. Kazi. Na tuta mtavaa. Yes, madam. Naomba tuanze kuvaa hiyo time. Na time imeenda. Ndio. Madereva. Dereva kwa tayari madam, hata gari kwa hapo nje. Ndio tutatumia magari yako. Kwa hiyo hiyo gari nyingine mimi ndio nitaingia naye. Yes, madam. Nimeorganize kila kitu madam. Ndio dereva, unajua hizo magari hazizi yote bila dereva. Yes, madam. Tutaziacha kwa kambi ya KWS. Yes, madam. Ndio tutaenda na gari. Tutumia gari, tutaenda na ile tunasema tunachange number plate. Tunachange number plate, nimeorganize hiyo number plate ya GK Shuttle. Ndio ndio kina cruiser ndio tutaingia nacho huko. Unajua tazaji ni wazungu na wanatua huko. Ni kweli madam. Eh. Kila kitu. Hakuna mtu anazidi kufanya hivi. Sawa madam. Ni sawa. Wewe enda kazi, enda Endo utaenda Amari, mwambie meja Amara akupe bunduki. Yes madam. Ni sawa? Yes madam. Wengine mbali. Eh, na kwa kuruhuko slow. Next step. Ni sawa? Hiyo kwa reji madam. Ni sawa. Tunaweza kumaila wa bunduki. Okay, ya. For safety. Sawa, angalia safety ya bunduki yako. Na msahau. Mbalia safe, weka magazine, kila kitu iko sawa. Yes. Hapa na nyinyi kwanza mnafaa kwa mmeketi chini kwanza na paa mkae chini. Kaeni chini chini. Kwanza mtoe hivi hatu moja moja. Eh. Yes. Na pole nasikia kama mimi hata ni wakora. Yes sir. Ni wakora. Yeye afande. Patio. Yes sir. Kwa chini. Sorry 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 sir. Thank you sir. Iko nini baya? Panda panda tulia tulia. Eh? Hao watu maruhusu waende waende waende. Eh? Ni kanyaga life wire bana. Wale wabaya. Mkeni faile kia tena. Tokeni tokeni kujeni. Kwa nini lazima watu wajiria? Eh? Watu zamu watu wajiria. Nini baya? Eta kofia zetu kwanza. Ah, pole. Sorry sir. Eta kofia bwana. Ni wewe chukua kofia yako pia wape wape. Eta kofia wape haraka waende waende. Siku nyingine, siku nyingine mkiona watu kama sisi. Sasa. Eh, wako na maringo sana hao. Eh, wako na maringo sana. Haizi. Tunajua mtatu kitao. Poleni. Mtatu kitao. Mtatu kitao tena. Eh. Sawa. Ah, karibuni Uganda. Karibuni Uganda. Karibuni Uganda. Karibuni Uganda. Eh. Wale. Yes. Wiki namba tunahitaji bwana. Ah sorry sorry sir. Siko tunajua. Mambo ni kushikiliana tu. Pone. Mambo ni kuelewana. Nilifungia boot. Tumekanyaga live bwana. Bado nilifungia boot. Hata niangalie mama. Angalia madam, angalia madam. Eh? Wana wakubwa sana. Niko sawa. Wata naona. Bado. Nikide. Pone. Sorry. Okay.